Salami ya versus Bora Boys in Titanic. Unakuruka Titanic Boys versus Salami ya. Unakuruka Titanic. Unakuruka sekte vacha kora chetu Titanic. Ugorere kuri mbuto. Bagumari nzencha katulabe anyana wangu renja. Yonanga bini yao wakuteka wali mutanga Maduru wasipata kuhiranga mamuleta Maduru halimu midfield Maduru ya kaingira katikati wakutambula na musanga Karim wama halimuanga Al-Haj hafamba kusambe wakuza kuhiranga watu ambula disemina wakuza kuhiranga zeri kuchari kuhiri Maduru na kuchari yoni watu ambula mpula Kuza kuhiranga zamba na kuzanga ande Hande na chambula mpulampula na uweleza Maduru Maduru ni yetu rozo mzajia Natuko wa mangara Nakutiko wa mzachigari
Amza Chigali pola Amza. Yagumiga ari. Amuna Zakir ya gusanga cha gusanga. Zakir na gusanga na kugenda wewe. Bamutrere. Hiyo kubawa na naga matonda wa. Handa gamba. Teka wabu, teka wabu, teka wabu, gunterze. Acha kula na lahaj, acha kula na lahaj. Acha kula na kula na wito lahaj. Acha kula na gusanga zande. Sada acha kula na kula na makati wa nukula apura. Acha kula na kula na kula na kruz. Kipa na kota. Yes, Yeraira is a quality of some taking up. Yeraira is a quality of the Sukhonia taking up. Jerry Tabata Masura, Mosu and Omuru, Namusara Guru, Akasakura Matamura Tamura Basin Basi, Basin Basi. Agamba Tia Dan, Agamba Tia Lacazette,
some Mourinho yeri gota deva Mourinho babiri irinda ku goal nawe batumi tei ntumi tei ndugu kenya hona hona wali inyara wasoko yanga nsibi kina kusaina nawe hona hona wali amsa hona hona wali mwali nintumi na management ya rufra pola mwebali mwena wena wali nintumi na management ya bela boys mwena wena wali nintumi kina obubaka buwange management ya peps kalambi yanga teika nichu machaya unaona umeza kuiranga mwusu nzote umagamba mwale kuiranga mwutu mbute nisindika umbaka mwange eri msija mkuru amanyipanga kidari unaona uri nisindikira usen nisindikira management ya hash mwina mwale kuiranga mwuchari na fe vajulo angari vajulo alhaj vale sembare nivaleta nivaleta kono kuhiranga waleta leta muko sembira wezito wezichari akisa kuhiranga wa zamba pura mpura pura boys mwabira serious ya alifu na goro mzini ya tachikazi simba katulari nebuta ambula kuchari mpanga lisana na kufuna madiru bagumechie kone wa saranga batu ya mabega bibu na kusanga mandela spandela na gamba wacha kune na kunyikino kumukuse vivaro na kutumbra kuchari kwa mzachikari na mamba za kanzu au itibakete kutayuguru jinyo nivatika kumpula mpula kuchari kumari na yotu ureza ya nabamu sisi mungu ya musisi ya nifarita arabi sisi mpali ragamba tutende kutambula mpula mpula kuchari kuwa nabakeza kuranga basamba muko 1-2-1-2 niwe tuleza wana nabusanga mandara agwere zani agwere za msika mkula manjibanga matiro na kutenda makati wana mpula mpula amza chigani kuranga kuhiri ya kerewe sabi soko jepo yo sound ebana fi abagenyi bafabaga de kuna kurwaliro urana kurwita no tukenda kuliranga tubeta ganyo kubanga encha igenda kubera closing remarks remarks so ona kurwita ka bisubiri tutukubera na mwe mwe ari mwe ari de akume acha kunira mpira tugwe ko urana kumcha baba Musa zamona Musa ikwa Wait, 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 oh no, man, oh no, man.